bwana, wamepigwa tena bwana. Dakika 46, Lionel Christian Ateba anaifanya furaha wana Simba katika siku leo kuongezeka maradufu. Walijichanganya Al Ahly Tripoli. Lionel Christian Ateba anawakoroga zaidi, anaambia kama mlijichanganya mimi nawakoroga mara mbili. Chuma ya pili inakaa katika kamba, wanakutana na wakati mgumu Al Ahly Tripoli. Benjamin Mkapa walichoma wenyewe. Lionel Christian Ateba aliutuliza ule mpira, kumwangalia mlinda mlango, akaiweka kubaya, kaipiga kubaya. Kamba ya pili, Lionel Christian Ateba. Eto walisema hii ni mali Simba, ichukueni, na wakaichukua. Simba mbili, Simba mbili, Al Ahly Tripoli moja.